Atuwami. Mshahara wako wote itabidi nikao nao mimi. Kama nichukue maamuzi mwenyewe binafsi. Kwani mume wangu mimi nimekataa? Mimi nimekataa. Au kwa sababu ya kutoa tu hiyo 200,000 mume wangu? Ulinishirikisha katika kutoa hiyo pesa. Sasa mume wangu napokea 700,000 jamani, kuchukua 200,000 imekuwa nongwa. Tatizo je, ulinishirikisha katika kutoa hiyo pesa? Mchungaji, habari yako? Mchungaji, ngoja nikwambie. Unajua kipindi siku ile ambayo unatangaza kipindi chako nilikuwa online. Nilikuwa Botswana, nimeona kipindi chako. Yaani mchungaji wewe, yaani nakuamini mchungaji wewe. Kwa maombi yako hata. Tena ngoja nikwambie. Unajua siku ile kakaangu alikuwa anaumwa. Kakaangu aliparalyze mwili mzima. Yaani kuanzia juu mpaka chini kabisa. Sasa, otea nini ambacho kimetokea ba mchungaji? Kakaangu amepona sasa hivi. Siku ile ulivyosema tu katika jina la Yesu, natuma fire. Kakaangu akanyanyuka. Uwezi amini. Bea akaanza kukimbia kimbia akasema katika jina la Yesu huyu alioniambia katika jina la Yesu leo naziamini nguvu zako na toa sadaka. Akalambia nenda kabariki katika dada dada mimi mume wangu kuna kisinini au kwa sema amina nitamwambia sema amina basi ndio hivyo mchungaji hizi hapa hela mimi unajua muaminifu sana afu unajua naamini makanisa yote hapa duniani nime yani nimeamini wewe nimekuamini sasa mimi nakubariki hizi pesa nilipewa nipeleke katika makanisa matatu yani kwa kuwa imani yangu imejaa kwako afu naamini wewe ndio mchungaji ambaye ulimponya kakaako ni kweli ni kweli ni kweli maana hata maandiko ya Mungu yalisema waamini ni wachungaji ni wapi watafikisha amina haya asante aisee Amina. Amina. Asante. Amina. Bye. Aya, Amina.